Kwanza alinipea tu Isaia 50:1. Mm-hmm. Anasema hakuna tuki utatoa hata njemo. Mm-hmm. Ana kukatuki. Mimi so ni apostle. Mimi ni apostle. So chati yako iko wapi? Waambie kanisa yako iko wapi? Nisaka anguya iko pale Omingo, uh-huh. Police Post, uh-huh. Hapo Toronto. Niko na maricha huko, GenZ, uh-huh. Ndio wana hapo tu ni kubanjuka tu. Watu wakuja kanisa. Waje kubutuje na chicha na choa kitu wapatilie rogoma. Unaona aje history ya mapasta Matispa iko ingine unaitisha 310, 340, 420. So, unaitisha gani? Mimi siitisha gituki. Mm-hmm. Maana mimi nilipo okoka. Mm-hmm. So suya tu alikuja maukusi akaniambia nyafa vi we nipoke. Mm-hmm. Aku niitisha do. Kwanza alinipea tu Isaia 50:1. Anasema hakuna tuki utatoa hata njemo. Ana kukatuki. Mimi siitishagi katuki. Mimi suyo tu ananikradishaga tu vitu kivyake tu.